kuna shida, mkuu wa mkoa, kuna watu, sitaki kutumia lugha kali, lakini sio wa kweli kwa Mama Samia. Haingia akilini ukichukua takwimu eti Mwanza tumechanja 20%. Tukianza kwenye chama kinachotawala, tuache wanachama wa CCM viongozi wamechanja. Twendeni kwenye idara ya afya hiyo hiyo. Mwanza tuna manesi wangapi wamechanja? Tuna madaktari wangapi wamechanja? Twendeni halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, madiwani, watendaji wa serikali pale wamechanja. Twende polisi wamechanja. Twende magereza wamechanja. Sasa Watanzania hawa wana akili sana. Na mkuu wa mkoa, wewe utapata tabu sana, kwa sababu hawa Watanzania baadhi yao ni wale ambao unamuona anakuja hivi, kumbe ndio anaondoka hivyo. Haiwezekani kwa akili ya kawaida. Yaani hili jambo, hizo chanjo milioni moja za mkoa wa Mwanza zingeishia serikalini na kwenye chama. Kama ni milioni moja, milioni moja kwa nchi, Tanzania ni ngapi? Mwanza tuko wangapi? Milioni ngapi? Tumepewa chanjo ngapi? 90,000. Yaani mpaka leo tunahangaika na chanjo 90,000. Wananchi wasingepata. Lakini kuna watu wanamtazama Mama Samia, ukweli ni kwamba hawamheshimu, wanamdharau. Lazima tuwe wa kweli, na sisi viongozi wa dini, mimi nasema kweli tu. Alichosema Mama Samia ni kama alichosema Mungu ndani ya Qur'ani. Sisi Mungu wetu amesema, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Kama mwanadamu huyu, Mungu anasema nimempa njia zote mbili, ima akubali Uislamu ima aukatae. Ndio basi tunawaambia hata wale wanaosema Uislamu ni chinja huwa, hatukubali Uislamu. Sio hivyo, Uislamu ni dini ya hiari. Ukitaka unaingia, ukitaka unaacha. Mama Samia alipo tume yake ile ikaja ikamshauri ikasema Tanzania iwe hiari. Sasa twende kwa tafsiri ya kawaida, kashaambiwa ni hiari, lakini Mama Samia katoka barabarani mwenyewe kama rais wa nchi, kachanja, anaambia Tanzania chanjeni. Tena amesema neno magumu. Mimi ni bibi, maana yake ana wajukuu. Mimi ni mama, maana yake ana watoto. Mimi ni mke, maana yake ana mume. Akaenda sehemu ngumu sana, akasema mimi rais. Lakini akaona haitoshi, hao wanielewi hao. Mimi amiri jeshi mkuu. Yaani bado tu watu wa CCM hamjamuelewa. Hapo nasema mko naye, yena uongo. Bado mkuu wa wilaya na timu yake pale ofisini hamjamuelewa. Mkurugenzi hujaelewa. Tunamsumbua Dr. Ruta huyu. Tutamuua bure, bado tunamhitaji sisi. Anakaa na waza. Mimi kaniingiza kwenye grupu moja, namwangalia maskini, naona anahangaika. Mkuu wa mkoa huyu, mpaka mkuu wa mkoa anajibu send message kwenye grupu. Yaani nasema huyu jamaa huyu anaenda kufa sasa. Watu hapa ni waongo sana. Sasa mimi kwa nasema hoja zote zichukue mkuu wa mkoa, lakini rudisha haraka kikao cha ndani. Kama ni wakweli, watu wa CCM warudi wakakae. Wanamsaidiaje Mama Samia? Sio kweli kwamba Mama Samia alisema ni hiari, eti ni hiari. Kitendo cha yeye kutoka nje na kusema mimi nachanja, oneni, na mume na watoto, na maana yake alitutaka tuchanje, ndio tafsiri yake. Mbona polisi hawachanji? Mbona magereza hawachanji? Usalama wa taifa mbona hawachanji? Hospitali wale manesi hawachanji. Madaktari mbona hawachanji? Bwana afya hawachanji. Yaani ukitazama chanjo 90,000 mkuu wa mkoa, tungekuwa na mipango hapa ya kutumwa. Baskofu Sekelo, unajua na mkuu wa mkoa kaniombea mimi chanje. Yaani sasa nimekuwa hapa kwa vibarua na vimemo vya kuomba hiyo chanjo, kwa sababu zingekuwa zimeisha huku serikalini. Lakini watu wetu ni wale ambao ukimtazama anakuja, kumbe anaondoka. Kwa mimi ushauri wangu, kwa unyenyekevu mkubwa, na kuomba mkuu wa mkoa, utafanya hivi vikao sana, utaanzisha tena hiyo programu ya tatu,
Kwa sababu watu hao wanakusikia na kupigia makofi, lakini sisi wengine sio wa kweli. Sisi ulivyosema tu. Na tulivyoona Mufti Kachanja amesema vizuri. Tulivyoona Rais Kachanja. Tumesema msikiti yetu yote ruhusa. Na namshukuru mganga mkuu akasema nakuletea timu. Nikaongea na Masjid Raudha Lumumba wakachanja imamu huyo. Watu wamekwenda pale Ijumaa. Msikiti wa Ijumaa umechanja. Kila mahali wamechanja. Na mpaka sasa tunawakaribisha njooni mchanje watu wetu tulichowaambia sisi. Sasa shida mimi naiona iko huku serikalini, iko kwenye chama, iko kwenye mashirika. Sahihi. Tunadanganyana. Sahihi. Hatuko serious kumsaidia Mama Samia kuiokoa hii nchi. Alafu kuna watu wasaliti. Wanataka kusaliti utawala uliopita na huu. Kwamba labda Mzee Magufuli alikataa chanjo. Tuwe wa kweli. Magufuli alisema hizi chanjo tuziangalie. Sasa huu mama sishaunda tume imeangalia hii tume si imekuja na majibu, kwa nini hatumsaidii sasa? Hata sisi viongozi wa dini wakati mwingine tunakosea. Hata maombi, dhana ya maombi, si tulikuwa tunamsaidia Mzee Magufuli kwenye maombi.